Umeshawahi kufanya kazi sehemu ambayo bosi akija utasikia tu anasema jamani, anakuja huyo, anakuja huyo. Wafanyakazi wote wana pretend kuwa busy pale. Alafu akishaondoka bosi, watu kama vile wanapumua. Au wewe ni kiongozi. Unaona kama vile timu yako au wafanyakazi wako wanakutii sana kwa sababu ya cheo chako. Lakini kumbe hapana. Wewe ni threat kwao. Lakini kiuhalisia hakuna nani yoyote ile, kwa sababu wewe ni threat kwao. Wewe ni tishio, wanakuogopa. Okay. Sasa uongozi sio amri. Uongozi sio mabavu, uongozi sio kukaripia wafanyakazi. Lakini uongozi ni ushawishi. Uwepo uhusiano automatically mzuri kati ya bosi na wafanyakazi wake. Sasa hapa kuna mambo matatu ambayo nimeanalyze kutoka kwenye kitabu cha How to Win Friends and Influence People. Mambo matatu ambayo yatakufanya uwe bosi mzuri ambaye unapendwa na wafanyakazi wako. Right? Okay. Jambo la kwanza. Ukiwa kama bosi ambaye una wafanyakazi, okay? Kabla hujachukua reaction yoyote dhidi ya mfanyakazi wako, jitahidi sana uweze kuielewa situation yake kwanza. Kabla hujamfokea, kabla hujachukua maamuzi yote au kabla hujafanya reaction yoyote, jitahidi uelewe situation yake kwanza. Kwa mfano, umeona mfanyakazi wako amechelewa kazini mara moja, mara mbili, ukamsoma mara ya tatu, unaweza kumuita. Okay, unaweza kuwa na ile haki ya kusema kwamba kwani siku hizo umeanza kuchelewa, unakuja kazini kama kazi imekushinda, sema uondoke, kuna watu wengi wanatafuta kazi hivi na vile, okay? Lakini njia ya hekima, mwite, mwambie, samahani, kuna ndani ya siku 2-3 hivi nimekuona kama vile unachelewa kufika kazini kidogo. Vipi, kuna changamoto yoyote inakusibu nyumbani, au kuna tatizo lolote unaliona, au kuna jambo gani lolote ambalo linakusibu ambalo linakusababisha fanya uchelewe kazini? Hiyo itampa comfortability, na kama kuna tatizo linamsibu atakuwa na uhuru wa kukuelezea pale, tofauti na ambavyo utamwijia juu. Kwa jambo hilo lazima litengeneza uhusiano mzuri kati yako wewe pamoja na wafanyakazi wako. Okay? Hilo jambo muhimu sana. Au unaweza kuona mfanyakazi wako amekuletea ripoti. Sasa ripoti umeipima ukaiangalia kama vile na mapungufu, okay? Kama vile kuna mapungufu unayaona. Sasa unaweza kumkaripia kwamba ndo uandishi gani huu? Ndivyo ulivyosoma chuo? Mbona nini ripoti ya hovyo hivi na vile, okay? Lakini kabla hapo unaweza ukazuia hisia zako kidogo. Ukamwita kumuuliza kwamba nimesoma ripoti yako, lakini mbona kuna mambo yanamisi, kuna mambo hayajakaa sawa, vipi, kuna changamoto yoyote ile, au kuna taarifa huzipata, au kuna mazingira rafiki, lugha rafiki. Hiyo itampa uhuru yeye kwa ajili ya exchange ideas na wewe, na hiyo itatengeneza bond kati yenu na mtafanya kazi vizuri sana kwa upendo. Okay? Na ule utii au heshima atakuwa ambayo wafanyakazi watakuwa nayo kwako itakuwa ni ya kweli kabisa na wala sio ya woga. Jambo la pili, kama bosi, jitahidi appreciate juhudi za wafanyakazi wako. Yaani toa shukrani za dhati kwa wafanyakazi wako, hata kama sio wote kiujumla, lakini yule mahususi. Kwa mfano, mnaweza mkao katika kikao kidogo au katika mazungumzo kama community ya ofisi, ukasema, aisee Rehema, kwa jinsi ambavyo ulimhudumia yule mteja ambaye ni mkorofi, nilipenda sana. Au kwa jinsi ulivyomhudumia yule, au kwa jinsi ulivyowahudumia wale wateja, imerudisha heshima ya kampuni yetu. Appreciate. Ukimappreciate yule mfanyakazi atajisikia vizuri, ataona juhudi zake zimetambuliwa na umuhimu wake umeonekana, na hiyo itampa motisha kufanya vizuri zaidi na zaidi na zaidi. Kama unaweza ukawa ni bosi ambaye unawapa motisha wafanyakazi wako, au unaweza kwa wakati mwingine mara moja kwa mwezi au whatever, ukawachukua ukawatoa, okay, mkaenda vacation au mkafanya expedition yoyote, hiyo itatengeneza uhusiano mzuri kati yako wewe na bosi. Okay, kati ya wewe bosi na wafanyakazi wako. Okay, unajua binadamu tuna kiu moja. Kila binadamu ana kiu moja. Kiu ya kuonekana ana umuhimu. Unajua kitu ambacho kinawafanya watu waache kazi sio mshahara midogo. Kitu ambacho kinawafanya watu waache kazi sio malipo madogo. Lakini kitu ambacho kinawafanya watu waache kazi ni pale wanapoona thamani yao haitambuliki, juhudi zao hazitambuliki, effort zao zinaonekana hazina maana. Kwa hiyo mfanyakazi anapojitahidi kufanya kazi alafu anaona kama vile yani hafanyi chochote, hiyo inamvunja moyo na wengi wanachukua hatua ya kuacha kazi. Hilo jambo muhimu. Lakini jambo la tatu,
jitahidi kutumia requisition language. Naweza nikaelezea kwamba epuka kutumia command language katika pale ambapo unahitaji kufanya maamuzi, lakini tumia statement. Kwa mfano, nitoe mfano. Baada ya kusema hebu fanya hiki, hebu fanya hiki, hebu fanya hiki, hiki na hivi na vile, yaani unakuwa unafanya kazi, unatumia command language. Unajua, ukitumia wisdom, ukitumia hekima, unaweza kusema kwamba baada ya kusema kwamba hebu fanya hiki, unaweza kusema hivi, kwa mfano kwamba hivi unaonaje tukifanya hivi? Au kwa jinsi unavyoona ni njia gani tunaweza tukaitumia ambayo itatufikisha tunakoelekea? Au ni method gani tuitumie ili tuweze kupata hiki ambacho tunakilenga? Okay? Ukitoa language kama hiyo, inampa nafasi mfanyakazi wako kutoa maoni yake, umeona, ambayo anaweza kucontribute kufanya nini? Kufanya maamuzi. Kwa hiyo decision ambayo mtaifikia itakuwa ni collective decision, wala sio yako wewe peke yako. Na mfanyakazi lazima atajifeel vizuri kwa sababu ameona kwamba amekuwa sehemu ya maamuzi ambayo yamefanyika. Sasa jambo hilo lazima litatengeneza bondi nzuri kati yako wewe na wafanyakazi wako. Umeona? Unatumia lugha ya kuseek mawazo kutoka upande wa pili. Unaonaje tukifanya hivi? Au unaonaje hiki kikaa hivi? Au unaonaje wewe jinsi unavyoona tutumie njia gani tuweze kuachieve hiki? Hiyo lugha ni nzuri sana, na lugha ambayo itawafanya wafanyakazi wako wakufurahie na muweze kufanya kazi vizuri kwa ajili ya kuachieve maono ya ofisi yako wewe. Kwa hiyo uongozi sio amri, lakini uongozi ni influence. Uongozi ni influence. Last time to discuss kitabu cha Making of a Manager, okay? Na hiki kitabu cha How to Influence and Influence People ninakisoma, kwa hiyo nimejaribu ku extract kwa ninapokutana na concept ambayo naona hii ni vibrant na ielezea kama hivi. Kwa nitapokutana na nyingine nitakuwa nazielezea pia katika video nyingine zinazokuja. Right? Thank you. Tuko pamoja.